Mbinu mpya ile tunayo hasa sana indigenous fruits or underutilized fruits, mimea kama gooseberry. The big four agenda ya the president in specifically food security and manufacturing. Leo unaona kwamba kumekuwa na hii mimea, tuko na mbegu sasa, na tukipenda wakulima wengi wapate kuchukua hii mbegu wapande kwa mashamba yao.